ni siku gani? Ai bwana, hakuna maji. Yakuna wapi bwana? Na nataka kufua. Sasa tunadu. Ila itabidi hata tu na hii kiproti sasa. Kiproti na kaa. Sasa sasa hakuna maji. Sasa ni ya udu na hata hujalipa rent 3 months manze. Wewe shida yako ni gani? Sio shida yangu ni gani? Mmekaa mmedandia mmekaa plot ya mjalipa rent 3 months alafu unaongea ti plot ni ya udu. Ai. Basi basi muamie uko pale. Hakuna maji. Maji. Sawa, hameni basi. Aduani. Sasa choshwa mkipea madhangu, mkimpea mkoro stress hapa mjalipa rent na alafu mnasema ti plot ni ya udu. Ai. Sasa tunasoma. Sadi haina si ya udu na haina maji. Haina maji. Haina maji. Sadi sana nataka kukua. Sasa nipigia kelele hapa kwani leo mjaenda kuona. Kwani wewe ndio wabeti zenu? Ndio unauza mama ni sisi. Hata kazi ni yetu mnauzanga manze a tunachoma endeni. Kuna si kuna kuchoma, kuna kuchoma. Kai hivyo usituletea hii. Sasa si uteme mate hapa tutuache nayo basi. Nimetema kwani utanifanyia nini? Kama uko na nguvu nikanyage mguu. Thank you. Na sio sio ndo unakaa chokora wewe mchoko shmanze bana mtoto wa landlord hata kama mimi ni wa landlord niangalie pesa na kula kwenu na kula kwenu mwanangu hii tuzo inakaa aje hadi ndio yangu hii hata amevaa ndio yangu saidi ya mbele iko nyuma hata kama nimevaa saidi ya mbele nyuma ndio yangu hapa acha nirushe mdomo lakini naishi kwa mamangu eh So like mmekata kwenda kazi bado mnarusha mdomo hapa mnaongeza deni juu ya deni mmekata kwenda kuuza hizo mabanzi sijaandika kama sijaandika hiyo ni huruma hiyo ni yenu bahati acheni kuniletea mimi amtani amniwezi niko kwa mama ni kama yeye wewe si wewe tunalipa guys alinga juu kwa mama yake kwani unataka nipinge kama niko kwa nani kwa bwanangu ama Hiyo si hata ile doka ni siwezi doka. I'm still young. Ona venye amevaa mtoto wa rangi. Hata sisi tumekaa poa. Hata kujiletea ras. Ras kitu gani? Hakuna kitu hapo. Hati akili ni nywele. Nywele gani? Si yangu lakini hata angalia ni yangu. Hata kama si ifika bei. Ruku gani hapa? Ruku gani amevaa? Oh, ndio mimi. Usiniletee kai. Ah, ni crop top mama. Hey, hata yangu. Hata yangu. Yawa.